Ara ya pombe kaunti ya Embu imeanza kudhihirika huko visa vya ajali vikiongezeka kwa kiasi kikubwa, madereva wakidaiwa kuwa walevi. Haya yanajiri baada ya watu watatu kuponea kifo baada ya gari lao kuanguka wiki moja baada ya kisa kama hicho kufanyika eneo hilo. Mwanahabari wetu kutoka kaunti ya Embu, Moige William, na taarifa zaidi. Watu watatu waliponea puchupuchu baada ya gari walimokuwa kisafiria kupoteza mwelekeo na kuingia kwenye mto. Watatu hao walinusurika kifo na kukimbizwa hospitalini na polisi wa trafiki. Ilikuwa tu ni gari ilikuwa imetoka side ya juu. Ilikuwa ya speed sana, sasa ikaruhusu direction, sasa ikaingia kwa mto ndani. Dereva wakiwa huko hakuna mwenye ameumia, lakini wamekimbizwa hospitali na polisi. Hii barabara imekuwa na accidents mingi sana. Sababu hii mteremko vile iko inakuja iko very steep, alafu haina bump pale. Huku unywaji wa pombe ukiwa umekithiri kaunti ya Embu, baadhi walioshuhudia kisa hicho walisema kuwa watatu hao walikuwa na vileo kwenye gari, huku dereva wa gari hilo akidaiwa kuwa mlevi. Hii ni wakati wa corona, si ati njuu tumefungiwa mambo ya kila klabu, watu wanaendesha barabara venye istahili. Hao watu wote walikuwa wamekunywa. Na pombe imetolewa ikapeana, huyo dereva ametoa pombe wakapeana. Kama hapa kutembea hapa mwenye anapaswa kuwa anaendesha gari hapaswi kuwa na pombe. Pombe imetolewa ikapeanwa. Na huyo madamu wakati ameulizwa umeumia, ameuliza swali yeye mwenyewe, akauliza kwani tumeanguka? Akaambiwa hapana hamjaanguka, akaanza kutoka. Na wote walikuwa walevi. Wakazi wa eneo la Ndomare wanaitaka serikali kushughulikia barabara hiyo, kwani visa vingi vya ajali katika eneo hilo vimeongezeka kwa njia kubwa. Hii barabara iwekwe bumper hata kama ni hapa na pale juu at least, na hapo katikati ndio iweze kukua na kudhibiti mwendo. Tungeomba serikali hapa iweke at least bumps kwa hii barabara, kwa sababu gari zina overspeed sana na zinaanguka hapo sana sana zinaanguka kwa hii barabara. Tungeomba tuwekewe some bumps. Juu hapa hata kuna MC kitu last week, not last week, maybe 2 weeks ago, alianguka hapo, the same post. Kamanda wa polisi kaunti ya Embu Daniel Rukunga ametoa onyo kwa wale wanaoendeleza biashara ya kuuza vileo, huku akiwataka wananchi kutii amri ya kufika nyumbani mapema. Kuna wale wengine wanapenda kutembea usiku wakati ya curfew. Kuna wengine pia wanapenda kwenda kujifinjari. Basi imefungwa na wanaendelea kukunywa, tunashika. Moige William, TV47, County Embu.